Psalms 39, verse 1, 2, 3. Tutakwenda kwa haraka kama hizi. Another lesson from James. Resist the devil and submit to the Lord. James 4, verse 7 and 8. Therefore submit to God. Resist the devil and he will flee from you. The first thing to resist the devil is to submit to God. Unaweza sivyo? Unajiachilia kwa Bwana. And you also resist the devil and he will flee from you. Unaweza sivyo? Usikuwe na kiburi, jiachilie kwa Bwana. Verse 8. Draw near to God and he will draw near to you. This is simkaribia Bwana. Unaweza sivyo? Yeye alitupata wakati hatukuwa tunajijua. Wakati hatukuwa tunajua yeye ni nani. Alikuja kututafuta. Unaweza sivyo? So alikutafuta. Umemjua. Tumkaribia yeye naye anatufikia. Cleanse your hands, you sinners. But that's what I said here. We should cleanse our hands and purify your hearts, you double-minded. But that's what I said here. Unbelief in Nigeria, because double-minded is unbelief. But that's what I said here. To a many kira to meomba, it will come to us. That is how we resist the devil and we submit to God. Here pia unaweza iona the Romans 10 verse 3. Another lesson, focus on now, not tomorrow. Vanessa Sibili, focus on now, not tomorrow. James 4 verse 13 to 15. Come now, you who say, today or tomorrow we will go to such and such a city, spend a year there, buy and sell and make a profit. Whereas you do not know what will happen tomorrow. For what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Vanessa Sifiri. Now, pia hii, iko katika chapter Luke 12, verse 17 to 20. Kwa yule tajiri, aliona mazao yake yamekuwa mengi, Bwana asifiwe. Akasema kwamba nitengeneza ghala niweke mazao yangu na mimi sitajisumbua tena. Miaka ijayo, wakati mwingine tunasema mwaka ujao mimi nitakuwa hapa, Bwana asifiwe. Mwaka ujao nitafanya hii. Ni nini ambacho tunaacha, Bwana asifiwe? Hauwezi kuwa bila mipango. Lakini ni nini ambacho hauna? Mkabidhi yote kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana ni asante. You have to be thankful. Yule tajiri alikosa ku acknowledge that it is God ambaye amembariki. Bwana Yesu asifiwe. We should be thankful. Commit our tomorrow to God. Commit your tomorrow to God. Bwana Yesu asifiwe. Commit your tomorrow to God. Include God in your plans. Bwana Yesu asifiwe. Weka mipango yako kwa Bwana. Weka mipango yako kwa Bwana. Another lesson. We serve as one for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We serve as one for the Lord. James 13. James 5 verse 13 to 16. Is anyone among you suffering? Let him pray. Is any cheerful? Let him sing songs. That's what I'm saying. Ikifika na wakati suffering, wacha tumombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika na wakati una furaha, mwimbie Bwana, mwambie yote. Wewe ndio umenifanyia haya. Bwana Yesu asifiwe. You should bring praise to God. Bwana Yesu asifiwe. Verse 14, is anyone among you sick? Let him call for the elders of the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi hata kumwombea mtu, hauwezi fanya kitu bila maana. Bwana Yesu asifiwe. Unit, wakienda kumwombea yule mtu, they are believing, they have unity, that's what wakimwombea yule mtu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Bwana anataka tu
sababu wale ambao wanakuja kukuombea wanakuja na unit. Bwana Yesu asifiwe. Naye anafanya mambo hayo yafanyike. Confess your trespasses to one another and pray for one another. Bwana Yesu asifiwe. Kiri. Bwana Yesu asifiwe. Tumekiri pia. Bwana Yesu asifiwe. Confess to one another and pray for one another. Ombeeni, ombea mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jesu alipokuwa na Yesu hapo akimwombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kimwombea wewe Mesaya. Bwana Yesu asifiwe. Unatenda miujiza tu hapo ukiwa umejificha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajificha. Enda Yerusalemu kusema yeye ni Mesaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Yesu hakwenda kwa sababu alikuwa akitaka kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wakati wake wako umefika. Hakera kufanya mambo to prove himself to others. Bwana Yesu asifiwe. You are not doing things to please others. Bwana Yesu asifiwe. You are doing it for God. We serve for God. Bwana Yesu asifiwe. We should serve as one. Bwana Yesu asifiwe. It is lessons a person James amejifunza wakati Yesu ameenda. Bwana Yesu asifiwe. What you have, the leader you have, msamaha mko naye karibu. Let them do you. Let them lead you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. James learned the hard way. Bwana Yesu asifiwe. Kama angekuwa na Yesu, angekuwa na nguvu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama angekubali wakati huo, Yesu alikuwa hapa, angemfunza mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati una mtu ambaye ana ukuu na utukufu wa Mungu, nyenyekea, uongozi. Bwana Yesu asifiwe. The book of James, it has a lot of lessons. Kwa sababu unaongea generally out of the church, mambo ya kanisa, vile ambayo utaongoza kanisa, vile kanisa litakaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya vile ambavyo tutaka. It has a lot of wisdom. How we shall stay in faith even when we face suffering. How our faith grows. Vile ambavyo imani yetu inakuwa tukipitia majaribu. Bwana Yesu asifiwe. These are lessons that we can learn the book of James. They are lessons that we can learn how we live our lives. Bwana Yesu asifiwe. Should pray for one another. Live in peace and know that we are only serving for the Lord, to the glory of God. Nipenda kumalizia hapa. Bwana wa uzima, wabariki sana.